Namazi wapiti kena kula ina sija kutula wano sirike nga kula mwuri mzoni ya shoyo msaji yono mwana. Fetuga ndo kula babi wen tuwa gana tuwe mpa walinga kume ya na message zino nga zayo gera. Tuja kutula ni mbusati bobo wechi ita wechi siru kwa mazili mayo zwa mitu wa somi la walinga matako. Hode kushua mbobo wenu kwa mazili utoko kuna fuyo msaji ya mbobo wechi abuze mkwe mazili. Mwazo mbiti tafai jijo lende kumisiki na suye Uganda. Wabira mbajofu utayo siwo usabiliza. Nakati. Najofu utakatika kasokoza manjo. Nakakusura ono damu kasokoza nawa manjo. Kwa matako kuna ono manji na Bobby Wayne. Megi endabe ni mbazo mbiti wengeni. So kena kule tina banto mzivu. Kwa tondeli tina mzivu. Awa imbi bao njubisa kwa kushua kwa kena mbazo mzivu. Nyata niko kudani kwa kuzo kwa kuminaka. Buli kwa njubisa kwa numba. Rairu zi mbiti nkuo ningatongeza. Ndawe chishoja chumachi maita chikona nguli muzuri ya sheno. Togeza! Numa njino mugule mbezi wa figwe maizu wa miti gwe mazigu wa vane yeo. Sima nji 40 poto gwe mataku wa soma chongo na kumizikina. Sucho nizo kuya mbabwe weni gwe mazi. Obisi mbabwe weni wanya tesora. Mbabwe weni mele jari naya huwa mbuhazi. Aine mbonga kuminata zi yama chifa. Solomoni wa mbabwe yunga. Kwa ni kutu ina chutugamu. Tuwa ndelabe Solomoni inga azina. Nga chita waji ima nina ba Solomoni inga habibi yomusika. Gwemazi wa mbili choizo kunga magwemazi. Mbona fuyashio. Kugame nabe fastisa ninga zina. Bagi mchungi ya badi ya badasi musanyofu. Embele Bobby Wayne jaina ya kuwa mboazi. Tani inasora kuita mwa kuwembele yobwe. Gwemazi weza kuya machibwe kwele ya Bobby Wayne. Wamusa angasta. Kukina mwongi na kochi gwemazi. Gena mpole la miti. Gendele dena mpole gula miti. Ulizo msione mbeze wangi. Negwe artist weyo gere chindwe chitufu. Baja chifu na mulavu. So mko yuse music wa mwana. Uko gere chitufu. It's a pleasure hanging out with fellow artists. Irana fetu waka atuwa imbiri muka na kaimba waka ita situka tutambule. Nawe joli situka tutambule. Kanjala gwe mazi. Gwe mazi na mito sokuli yaka imba kwa mkule mbeze. Chila kwa sengi na chiku menjela segment by segment. Nubalita stuka tutambuli. Gonda mwa kujisa mwa mkule mbeze wanga maso. Wano takuwa kwe fulambu shio ya ngonji wana lisise. Yoku jina fuya. Mwanuwe chambu. Se mkwe mazi. Tuko na kona lumbe. Tuko na kona bati nipati banga. Nipati ku TV mazi. Ubaduli yao. Se mbanyo futu. Katika sokoza. Manyo nae kusokoza. Gangunga mazoka surawali. Gwe matako manjire mbwe. Nungiza munga tako ochi gwe mazi. Ujia kaji imbaka. It's the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen. Vamos de ocuo, sente sene. Jagano, bom manjo era kuri miles wa mitu lara. Vamo itiliwa kuwa msele sende mwe chisiru wapitakira gula mbunabu neki tai. Kati msele mwagino kuwa mwa chisiru kwe mazi. Tambula nangu, mwa shote wajitengede, ngena kujiku ndiria mwiyo nda wano. Tambula nangu, labe chiche ntengede chima ita kilasi. Mwino wabuzi wabusele bisinga mwino wabuzi wamani nyo. Nakula kwa promoting ya mitu ya bucha mani wano. Mkakiza wakubwa kubiyari itevi unafuya mkule mbezi wa ingumuli mbubi wa guni kukona. Damu wana haba nitu liochikone bisinga mwilu zira miti. Mbubi wani hita kakona. Tuna kakona huu siwa imazi kukwena monsensu ubizi. Guli mazi ya litu njena kufuga. Kuma nyo kwa somerawu. Katigena maso yungo njumira shio yange na angi. Eno shio njikole ndegwe mazi. Ndika mbaku sange kwa mbaba ina kuwewe ye bingu. Tuna huu soto yana adwesi kwa dao majida. Mwame bwebe wene msete zari. Natasura kuwa nguzi ya taliku wangu zi. Nchikubu ni ramezo wa miti. Banga liyo maze banga ngo. Sabiliza Bobby Wayne. Omuza be sende. Mbusima ni mpro. Kuchichu wizu promote ya Bobby Wayne. First of all kwe mazo kwa kujo kula ku TV. Bobby Wayne kwenye ya lista. Kichu kwenye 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 Bobby Wayne sende za ina za kulisa jamani shepherd za atonde waka. Sigwe mazaji asabilize meri mbajofuri utayo utamburo gendo zunga zungu liyao. Mazi. Binachombe kwenye. Gwe. Wazalo mukazi nzija soko tambule na wewe mazi mukono omutima kumenya.
kumenyese na yenga temanyi munywanyi nawe kukumenyese abantu heye jempitira bayongo bidebe basubiranga myaukana kubye balaba abalala pole babyeta mapanyikirizibwa ne babula koje balopa babuwe gwe mayirizi rwamiti jana kusomesa gwe matako chino chetuliko ono temuli muna ka sound tu akamuka auto tune ono tuli kulukoba chibaita live gwe mazinku uli ebyo gende wabebe kulu nakuwa bikeche byadiba mbogende mba kutenga musi bayi sending buzoi na kutuzi zawa kuwa nezo ebi ice cream mba ice ingi baking ebi aga genda ebi bobi wani na mili nebo waza taiso wala kubija zebu kwa mbobi wani ta inda seneza jako kuwa seneza inda za kulisha ambuazi tambula nangi gende wabebe kulu sabi zebi keche ebi aga gaga tutu ino mudewu ulinga mazi muna unafunye shugwe mazi kani kwa kani kwa kuze gula biti gosi go tegeri ya mtu wanebala makuwa neke mtu wanebala mtu wanebala mtu wanebala mbobi wani gosi go gosi go joko kubira ngongoba tegeri na gwe mazi uzika TV kwa kona. Tuhina na ishi wale zi mazigwe ne wofa. Mkuli na. Rwazi wa miti ni wabofi nkera. Wano ufina accident. Ujia kufanga mazi. Uli ishi wale gwe mazi. Mudao mudembo shio ya lwecha. Te wali chabu zemu. Te baku sabiye. Te baku weta. Bangwe that's not in need you. Ono nyaka sekete. Ono nye chisaga. Na uinzo kwe kuatia. Kwa tiche sengenge chisende. Uvira wa mufine muka said. Mu people power. Te tuga ba sent. Oku ingila. Buwele no furuma. Buwele. Buli mtu no message yege. Neku buli mtu. Boma nyo TV presenter. Uli mtu na maulile. Uli mtu ye na activist. Mbo subira sende. People power. Oku ingila. People power. Uli ingila. Buwele. Ofuruma. Buwele. Mbugi na babi ya kwa hizi. Ndeba Solomon inga hazina alaba chitawe kwenye mazimbo kwa comment. Mazi wa miti. Nizu bibi vuka minyaka kusage kapa yungu. Kukubi nizu yungu kujemu ni kumija busima yungu kwa kutivi. Kukuba mazago yungu habwe no kuwa mbula kwa mazi. Mbuna yungu kwa president yungu. Mwani mazi wa miti ya kwa kumukule mbeze wangi kwa matako. Ulikativika mbuna ukule na mbuna ukubo. Bed space. Tuye na office, ukuli ya mlukuwe, kutuye kwa umeza meza mbobo interview inga badu, ina office ingwe mazi. Miaka jigenda, kutuye na chuali okozi. Budaka la sebukwese kone zi papo pate, mbuni bwe iza mula mativite, mbuni musele, mbukula papo pate, mbufuna sen. Ulia umeze nebio ya matako, tuye na chisende zofuna ku TV. Muna wadea kubwebe waina umanyiri, umanyira ni gwe mazi. Tuna nga moku manyiri, mbwebe, mbuna bagambe chitu chemunga anta neka gundie, na bagamba ngena tama necha agwanyi paka mkanuno. Nama mkena kwege eneleza. Wano pesa jemuti yoku njika lizibu nyo, njaku simu uke, pisa. Nzira mu, ntambale chagwa njimpaka habili mugu. Paka wenka sura. Akaluwako, baka tuka sura ndi ukalunda. Wabaka scientific, wabaka ati paka chagwa njibili habili mugu. Mu ino kwege ndereze nyo, na dalwa mito ino kwege ndereze nyo. Naba hibi kastanzulo muhibi kwekalo kuhisa ongo nafu ya chagwa njyo ya jaku sangu obuzivu. Tugeza kono unafiwa mkulembeze waba antunga lafu ya jifuna kumandugwe mazi. Ofune mituwala atano. Ata mituwala atano huko nakono kufuna kumandu maze kukubaru galo. Gwe mazinga na udao manjira bobi waini mazi. Gwe. Ofune mituwali. Sira tugama ofune mituwali. Umanjira bobi waini ganesele zofuna. Mbwaza bobi waini zisora kuzi. Ziria. Bobi waini. Bajeti yembo ya bobi za bobi waini ze ziria. Ziri ya ulu mbosti akakadem na kubili. Gwe mazito sana kufumbena kwenye za akakadem. Ukina kulu kupromoting. Nima yuzo mitu inashio yuzo yuzo promoting ya kumi imi. No sibo kubaba upcoming inga majao. Ndeyo nobali imba limbo. Wazara mkazi wa Amsterdam. Mwaka funa ambapulo mkazi na akubuka. Uyo mkazi wa Amsterdam. Soja indalimwe. Kwaza siku waka sinache nkweta. Zari kwa minoja mamulaya wa nile. Kusanga jaku kubankuti. Aneka kwenye se pese cha mwagwani ya wanalisi kumbabuwa ya mwishio ya mandevu na mwimaizi wa miti ya mazi. Miaka jio genze kutu ya jio kasi wako mbeda kutivu ya nache waliofu nyamu. Ndebe kativu, ndebe wanongu unafuya. Sisa ni bandinga kwa chivu vidi yenu, ndebe wanongu unafuya kati yono mazi story shimuana. He? Muna unafuya, unafuya achi. Bobi wani ya kumase, dani majiki kwani, ziba mbui de stole ya wosibo ufuga kapolo kukene kufaya besi mbo, saba ziba kumandase. Kwani ya ugama mbukena kumekika bobi wani. Nzao, uwe mituwe nemu unja kupane abantu wana wapira mumidia. Katimazi wa mitu wapira wakuna udrei, no design inga, ekito shigama mbukena fula bobi wani sita. Mbukena mufula sita, kukena mufula sita kuchi. Wakupita huko nekuru ule singa chama na jinga bobi wai nida. Musima imbo kina kufuna bobi wai nista. Musima imba kutake kuperu. Kamereza kenyini pengi. Sine chinze kula kubobi. Zibobi wai nilea nsundi. Atenga nze masanyaraze ku internet. Nzira munze transformer.
Bonna bonna mujja kubuda bobo matako nenze transformer mujja wange masanyanaze. Nze transformer ya chintu chitukula. Nyeze nkubulira omuyeka ya nemesa mukalia yange. Wena wemba mujita kalia bu blogging ze kalia. Yeke ya nema yali bobi we. Gwani mazinga de pege yakize gwe matako tena na office. Nja kutera obukulwa. Tuye na Daudu, Daudu na timu nyumba yu, sura mnyumba yu baba mazimu nao manjira Bobby Wine mwanafu ya show. Na wendeka. Nani? Hey, tuko mieu. Mko mieu. Tambula langa kwe mazi. Mbroku za njine muku yemu katoso kwa ulire. Mbada ya zigulira chali wangewa. Kwe ulira, umusaji anga imba. Ukiri kubachonga mete penge jogede bubi. Chizuwa chie njagala. Omdo kuna kubachana nafuja gundi ya mwyo mkule mbeze wani. Gubuli nizo musajia wagi imba. Ongenambe mbalowe chabu zemu. Mwimoto tuni muno. We a message. Nega na mazi. Ochipa chonga imba. Kato ya mona gerimu mikono jome njini. Mubanga uyo goli no mwesubi. Amazima na ye alirina mwe sebo. Kale kwe buli mono kwa imu kautambuli. Lewe visoto vye kubile komu. Ulira, mali tunde mazima ulira, akuba lukoba, akuba laiva, akuba mchimo. Ngayu mazima kina kumajisele na katatuzi pike mnyumba, itaina changwe chigana mnyumba, yumataka afune mituwa, itaina kandila wa manjiro mkule meze wangi. Mwaneka finka video, ngayu mazima ulira, no no mazima. Bino tabiri mwoto tunu wabu spicy, gena mba spicy dana wabu, gena no spanyi mba spicy dana wabu, si wosa biliza kwe mazi. Mwogina manajia roja, ulima kutia kwa spanyi mbwe chigere chente. Ono temuli imu autotune, nosiba spesial, temuli imu, temuli, nosiba tari. Mzira mga nosiba tari, nulukoba. Shuyabuzemu, olinga mazi. Yabula mwedi. Sakyo mana. Ule. I'm going to be a man. Waweza ambale ngoye za polista, ngizibi na mbibili java ntu. Yesara unaguli ya dale mbwe zo ukula bilida, siku mbira mbwe ya sembe zebwe mbwa. Tujina first son. Wamula venga imba, zina tatawe mugoma, tatawe mudogo. Tujina jo iza kundi imanga Solomon ni msanyo fugwe matako. Jo njukubo ulira. Gwena na wamwana mazi. Mwana guwazara unu wana wamwega na liwa na wamustada ya mwaleo na unyamba. Mkazi na kumuka na kumimba. Mkazi waliwa. Wazara mwa abantula bina mwana wumana wali mwa msada mchashadu mchalo yu msira so yu bini yeji unu mwa msada mchibuka cha mwana mto wange msiri chwanu uindo zano mwana newe changa changa bichi neze mkubuli na Solomoni wabanga msanyu fula miti neba no gwe mazi temu ina oteke niyo nale mwiza tutu atira mwofu temu soka kutufu kasipidi orwe soka bobi ya nima nyancha yeta agembo ya guli ya dale mwe ntufu. Chino chukumu ulida. Mumuli yao mwambale mboe mkweza polisi. Tamasu muku mwabuzo disudi. Nenga muna mibili jambua. Muno nyama guma na kutaya ya muno nyazikandi. Mwambi vile mitanda. Mwambi ya shima nyambu jemuli. People like you exist. Na no nyeza uda jama shefa de mboe unyiriza. Adilisa no nyama. Kani kwa jewa babi mbojo chande na wapo mlefu mwa kuchimu piso. Tiamu sami babi akufumi ya mene gwemazi wa soma. Wote no chera wa babu wengi babu wengi sima ibao kutereke mbili babu wengi wa babu ya kutereke mbili wa soma wa mazi. Tude mazi wa soma wa. Tu ina kufasire ni mbili ya kutereke mbili. Gwe. Babu ya kutaya kutereke mbili gula miti gwe ya verse manye 40 gwe mazi. Mukazi wamu wanda kutereke mmeningi wa sasu. Deha nao. Mba mazirina pa ine mwanga kuminataro ziri mulusu. Bazi wache zisingo wagala. Gema gumba. Tosuna kubela uko kubitika ne mbazi wamu sajia mnawe kachaya kule. Nguvuli da chino.
gwira meeting miles wegeneze okenda kusanga obuzi ngenda goberere emirimu gyokola tebade sikwa kude kuba manji goli mazi nze kwimba president bagwe to limu nenge nakuwa budde nenge zeko okulaba omuntu gwagala okuyisa awo munno omusudiyo yagenda okusanga obuzi ngenda kumukuba ngenda kumuletera kwamba jo inapo yagala okuyisa uze kwa bebe byosi bizimba manje osiba wazuwe ne babi wa bebe kulo mwagala nyu story kibu big size bauti yako mukechi kecho wechi siro buta yinde sebe buli musebe bu baking gundi alinga limne gundi ebyo babi tali mugure diza kugira tu kechi buto ina sediza chenye ya bije tu wechi kubije investments zao kana remit yosiba bogena mugala jiba bira garage nga muri beke ye back ye bajita wata beke ye beke ili hati mweba tundida babi wena kwa gara jikatono nyo mwubira mbuke chobo noku wiba jagalu mwabu kechi mba kulisa mba ishingi sugar zima kulisa sime yuko zibisha ebi babi wena ready ya bau obu kwa gara jibuzo wena mba tundida kukechi babi wena teka mbu tesi ya sinabi umabia bandi ye ateka muma lobo eyo jo sima jibu kuteka mbi weya hao simbol ya kechi utesinga mbu flavor utesinga flavor mbu icing cream mbu yudi gube mbu ice cream sima jishu sugar sima jimbu flavor chocolate haga mazi babi nga kuteka kwewe pechi sibo jina sinizaa chenye jibu sapa nito njia kumula ba nkumuli rasta bukse jaka wakula mu ebanga ute kutip gwe mpayo kwe kizambe mu uza tuwani wande kwa miti kubanga kwa sula kula yosho mwaka lwa bango fenda sinika mudaga la siwa kache mukona Budaga na suangabu siwa bukona zisho wana bupapo papo wabu ukativite kuli sende bukona zisho nebufuna chebukona nego ubeida umazi wano kuzene kushombo ili ya kuletina sende ubeida uuzu moringa nkugambi nzeke nabuka uwe gano kuhisa waja kusanga inaba imi mwengene zibu ya tare pese wana miti miles mwge na kusanga uzi nje kuba kuba uli urukuba Sime chakira kuloka video za kicho chimazi. Zara mbana cheo mbeke deba guli hapo primo. Zinabida yugana nga avuga primo. Sajwa mkulo avuga primo.